wewe mwanga na inawezekana ndio uloaze zao. Sio mwema wako. Na ni mbaya kwako. Unasemaje? Sisi tumefuatia kuhusu masuala ya kijiji kimechafuka. Ni kweli. Ndio mwenyekiti. Unachoongea kipo sahihi. Lakini ninachotaka kwanza kukutia moyo. Utambue mimi kama mwenyekiti. Niachieni hili swala. Nisaidie mimi sipo tayari kabisa ushikaji. Sipo tayari mama niseme. Mala kule, simala kule mama. Msio na woga. Ya, nilikupa kimwini ila kiroho bado nipo. Mbona mzee?